Ringo anataka kunichinjia huku Ringo. Yaani akia Mungu yani mimi ninachokifanya nitakamata wale nakata vipande na kawanisha kimoja nachinja shingo live. Mamako wajambo? Ni nini tatizo hasa? Jibu mamako wajambo. What is the problem? Kupiga kwenye ngwe. Hey you. Acha maneno yako. Tiaka kibubwe. Ah ndo maana kibubwe. Wasi ndo dada weka kwenye mbao napiga ko. Anapasuka pa. Yani hakuna chochote kibaya kinachoendelea. Nitakuchalanga chalanga mapanga. Chacha. Mimi ndio ninavyokuambia natoboa kulikuli kwenye tumbo. Pa! Kipupu atatumbuka mbwa. Tuli. Ya nini kwenye kuwa wewe? Kwa sababu tumepanda kule mazao ya biskuti. Biskuti nyingi zilikuwa zinatokea kule biskuti. Watu wanaona dogo. Wewe. Tuli. Ringo Mackintosh ni mtoto wa pekee katika familia ya mzee Mackintosh. Lakini Ringo maisha kwa upande wake yanakuwa magumu pale alipompoteza baba yake mzee Mackintosh katika ajali ya gari. Kwa sasa Ringo katika familia yeye ndo baba na yeye ndo mama. Na maisha yanakuwa magumu katika upande wake pale alipomtia ujauzito msichana Zaituni. Ringo anahangaika usiku na mchana kutafuta vibarua vya hapa na pale, kulima mashamba, kubeba mikaa, kubeba kuni, ili mradi tu familia yake ipate kula. Na vile vile Ringo ana elimu ya kutosha katika kichwa chake, na anategemea siku moja katika kuhangaika kwake katika magazeti endapo zitangazwe tu nafasi za kazi, ili apate kwenda mjini afanikiwe kule na iokoe familia yake. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie Ringo Mackintosh. Ninaamini wewe Mungu ni mwema, utamsaidia Ringo. Thank you.
kufaga kujadili bila shaba. Haina swasi. Hapo kujeni kuna boki na shaba kama ika moja hivi. Sasa inatakiwa ukalime. So yule una maisha magumu wewe. Hapa Geita bwana bila kulima. Ah mama ndio sawa. Kwa hiyo bwana pale wanalipa hela nyingi sana. Shilingi 8000. 8000? Eh 8000 tu. Haina tatizo. Fresh hiyo. Lakini hapo hapo na kaujiza fulani umefanya hapo. Hamna baba mbona fresh tu. Wewe utafanya fresh. Poa ama noma. Fresh basi na shida. Poa ndugu yangu. Sikiliza ndugu yangu bwana. Wewe usisite kwenye swala lolote ile mimi nakuomba wewe usisite. Wewe kama umesema hilo shamba lipo usimesema eka ngapi? Eka moja. Eka moja? Haina tabu shilingi ngapi? 6000. 6000. Hautaki? Ah hamna, sio kama sitaki. Simesema eka moja 6000. Ndio. Ah iwapo haina tabu mimi nakuahidi yani haina tabu kabisa. Lakini tunapaswa kwa paso. Mshawate. Soma ndio na mvuri. Kuna nini paso? Eh. Paso pati 6000. Sio paso gari. Eh. Eh la ile tunaganya 3 kwa 3. Sawa sawa. Kwa hiyo haina. Au taki moja sikiria. Kusema 3000 kwa 3000. Eh ndio. Haina tabu mimi nafanya. Unafanya fresh. Fresh. Sio kugombana. Ah tuwezi kugombana. Shambani pale. Wendo kania zimejembe. Sio gombana lakini kwa. Sijali wa nini bwana. Asema lakini. Lazima jembe basi masomo ya bibi mkubwa ndio twende kania zimejembe lako. Yeah. Au sio? Jembe langu. Ah, niambie ndugu yangu. Niambie kaka. Shwari. Ah, safi safi. Nzima. Nimeshojua wakati natokea huko. Naona pesa inacheza hivi. Nikajua nyati anatokea nikawa najiami. Unajua imefanya sana rangi ya nyati. Eh, niambie ndugu yangu. Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu. Sasa vipi kwanza zile habari zangu hawajatangaza bado ndugu yangu? Kweli ndugu yangu saizi mwaka tangu mwaka jana mpaka sasa hivi hajaja magazeti mapya. Tunaangaka na haya haya. Sio unajisha hivyo cha kasi unaona? Hawajatangaza kabisa. Hajatoka mpaka sasa hivi hajatoka magazeti mapya. Sasa watatangaza lini? Sisi familia zetu zinakufana njaa. Si watangaze wengine twende mjini. Unajua kikweli unajua babangu mimi. Na mimi nategemea hii elimu yangu mimi mambo fulani yakiwa tayari mimi niende mjini. Basi wewe hakuna tatizo mimi nitakuletea. Tuombe Mwenyezi Mungu. Kikubwa kumwombea Mwenyezi Mungu kikubwa kumwombea. Mimi nitakuletea kama kawaida. Fresh utaona mambo yako vizuri. Poa bwana. Haya bwana ndugu yangu. Usikose ndugu yangu maisha magumu baba. Haya poa na shida kaka. Usikose gazeti hili. Habari za magazeti. Nimeenda nimepitia magazeti bwana kwa yule ndugu yangu yule Hansi Popa yule mfupi yule ambaye kichini mwana kijiji alikuwa anasema anaumwa yule mfupi sio bure. Sawa sawa nimeshakumbuka. Anasema magazeti bado hawajatangaza mambo yale yale mamangu. Hayajaji hata mapya. Magazeti yale yale ya zamani. Yamechakaa. Lakini mwanangu jipe moyo. Kwa elimu ulionayo baba nimekusomesha katika mazingira magumu sana. Ndio ndio. Nimelima vibarua hapa kijijini. Kwa ajili yako mwanangu. Jipe moyo utashinda. Amina mama. Na ndio maana mamangu mimi nakupenda sana kwa sababu wewe kila siku unanitia sana mimi moyo. Ni wajibu wangu kama mzazi kutia moyo mwanangu. Sawa. Utafanikiwa usio na wasiwasi. Ah, asante mama. Bila chakula sikipo pale pale unapofunikaga baba. Leo mwanangu mpanyo kudondokea niko. Hali ni mbaya kabisa mwanangu. Sasa mama. Naona hali inazidi kuwa ngumu. Juzi pale tumekula ugali na picha ya nini ile? Ya samaki. Tumekula ugali na picha ya samaki. Sasa mimi naona mama ilimradi kubadilisha chakula ladha mboga tubadilishe ladha na ile picha ya samaki pale ukutani. Ile picha ya ukutani pale tuichane ya samaki. Pale tubandike picha ya mbuzi tubadilishe ladha pia ugali. Mwanangu, yamekuwa hayo tena? Ah ndio hivyo. Kwa sababu wenyewe waenda anakuambia chochote kinaliwa. Hata tairi la gari linaliwa samaki na Mungu ajitunikie kila siku tu basi.
kila siku nakuombea. Kila siku nakuombea kila siku fanikiwa. Ah, ndo kama nyimbo ile ya Mwaitegele ipo siku tafanikiwa. Eh. Yeah. Nafikiri mmongo wa wasanii wanavyoimba. Nafikiri wanaimba uongo. Mm. Wanaimba ukweli kabisa. Mm. Kama sio uongo. Yaani usikate tamaa. Kama nyimbo usikate tamaa. Tamaa funa angalia hivi. Eh, ive? Ive. Bora. Ive yako ipo kwanza. Yule kinaza kishambani kwenye miogo. Maana sasa hivi kuna uwezo wa miogo au hatari. Ah, kweli bwana. Ila unajua hii yote ni maisha yetu magumu. Ila mimi naamini kama unajua bado nafuatilia magazeti kwa ndugu yangu yule Askopa. Lakini siku magazeti akitangaza tu nafasi za kazi kwa taaluma ambayo mimi naitaka. Naenda zangu mjini nikishafanikiwa kule. Nakuja kumkomboa mama wewe pamoja na kaka yako wote tutaenda kuishi mjini. Mjini? Ah, sasa kumbe nini sasa? Yaani mbona ndombana kila siku nakuombea kwa Mungu ufanikiwe. Nilivyo na hamu ya kwenda mjini. Mimi najua hivyo kwa sababu hata mimi kila siku sasa bwana bibi yangu anatokea kwenye ndoto ananiambia kabisa. Ringo. Ringo kwa wewe. Ringo. Oyo Ringo kijiba. Ananiotesha. Lakini yote mimi naona sikati tamaa. Ah bwana mchumba wangu mimi bwana somkaji sana. Vipi? Unaona sasa? Nimekwambia hapo huyo mtoto wa kiume hapo unaona anacheza mpira ndio kupiga shuti. Ah. Huyu wa kike. Eh? Huyu wa kike anacheza netball. Sio wa kike, huyo wa kiume. Netball unachezaje? Apiga mpira unafikiri kanalika piga mguu? Apiga mikono hivi. Sasa mikono hivi si ndio cheka huyo? Ah cheka wapi? Netball hiyo bwana. Ah huyo unasema hivi huyo mtoto ni wa kiume. Ah. Mimi nakwambia. Nakwambia hivyo ndio asili ya kiume. Nakupenda sana mtoto. Pia nakupenda sana. Love. Yeah. Asante sana. Ndugu yangu kwanza magazeti vipi magazeti make jua hili nazama. Ndio. Hii jioni sasa hivi. Wewe unasumbua ujue. Mimi mwenyewe naangalia magazeti mpaka leo hajatoka magazeti mguu. Nafuta magazeti wala za kunisumbua sumbua. Mimi sitaki habari hiyo bwana. Kwa hiyo hajatangaza sasa magazeti habari mimi niende mjini nikatafute mama nikatafute mambo yangu niokoe familia. Sasa mimi tunaandika kaka. Mimi mwenyewe naletea na nauza hapa kijijini hali ngumu. Wewe unanisumbua magazeti unanisumbua. Mimi sipendi mambo hayo bwana. Kwa mzigo unaletwa magazeti. Wewe hujaletwa mpaka sasa hizi mimi ndiye kwa wapi nina magazeti mkononi. Unajua mimi mamangu anaumwa. Sasa mimi habari za mamako zini. Hapo ndio msoga gazeti sio mamako kuumwa. Ndio mimi nakwambia mamangu anaumwa. Unajua mimi ndio kakuhangaika mwanangu kwenye vibarua sijapata chochote. Nimpeleke mamangu hospitali pengine akatibiwe hela hakuna. Wewe unaniambia nini? Mimi mama mwanangu na nafuatia magazeti mpaka sasa magazeti hakuna mwanangu juu. Wewe ndio kamtibie mama. Mimi muza magazeti mimi sio doctor. Ah. Shajisahau bwana samani bwana. Mimi muza magazeti kamtibie mamako. Samani bwana. Unajua mimi mamangu anaumwa mwanangu mimi nimechanganyikiwa kweli yani. Mimi nyaka kama magazeti paka sasa hivi hajatoka. Aombe Mwenyezi Mungu magazeti yatoke. Yakipatikana mambo yako utaenda kama kawaida. Sikiza mama, twende ukamkande mama. Mbona mama ndo hivi? Yaani nimekuja hapa mahali mbaya. Na mimi
ngoja angalau nichemshe uji kidogo ninyoshe apate nafuu. Mhm. Hivi huko lipotoka hujapata chochote hata pesa tumpeleke mama hospitali au nimnunulie hata dawa. Ah, mchumba wangu. Pombo ngafonya chu sana sema. Yaani kiukweli nimehangaika sana lakini sijapata hata pesa. Ila cha msingi kuna daktari mmoja mimi nilimsikiaga kwenye radio wa tiba mbadala huko mjini. Mama, hivi ulisema yule shoga yako pale bondeni anaitwa mama nani yule? Mama. Ah, eh, mama. Kwa mchumba wangu nadhani hata kama una hali yako wewe ujauzito hii. Lakini jitahidi nenda pale kwa shoga yake mama yule mama Omari. Sababu nasikia yule daktari yule wa mjini alisema kwa mwarobaini ni dawa nzuri sana ya malaria, unaondoa maradhi mengi tu yanayokutibu. Kwa hiyo ukamchukulia mama maji na mwarobaini mengi kamchemshie mgei. Sasa wewe unafanya nini? Mimi ukanihishi mwarobaini wewe unajua mwarobaini ulivyo mchumba. Naenda kukopa dawa mwenyewe kwa yule daktari wetu wa kijiji. Mama akini nisaidia kidogo. Mama wewe, mama wewe uwezi mwarobaini mwanangu. Mama. Mwarobaini ni mchungu. Sasa mama unaenda wapi? Naenda kukopa dawa. Mama, kwanza unaenda wapi? Mimi naenda kwenye harusi hapo chini bondeni. Sasa hiyo harusi ikiongezeka na ifla yangu inakuwa bonge la furaha. Mama gazeti ndio hili. Eh? Umeona ile gazeti? Nimeiona. Zimetangazwa mama nafasi za kazi. Eh? Hizi hapa nafasi za kazi, namba za simu hizo hapo na hii ndio taaluma yangu. Hongera mwanangu. Asante. Hongera mwanangu. Mimi nashukuru sana mama. Unakumbuka usio? Nilikwambia mwanangu vumilia. Na wahenga wanasema nyota njema huonekana alfajiri. Ni kweli kabisa. Hii mwanangu alfajiri mwanangu. Sawa sawa. Kuna ile nikisema mwanamke boba unasema? Boba. Naam. Mwanamke boba. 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 Mwanamke boba. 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 Ana malalo balingo sense. Sense mwanamama. Sense. Ana lingo sense. Sense mama. Oh mama, twende ndani kwenda. Twende mwanangu. Twende na furaha. Mbaya mna. Ndio. Nimewaita hapa na kumuita mzee huyu mchumba wangu. Ili nikuhusie mwanangu juu ya hili gazeti. Gazeti hili mwanangu. Hii ndio roho yako. Hii ndio jicho lako. Itunze kama unavyotunza roho yako. Mjini Dar es Salaam mwanangu unapoenda. Hii ndio inakuongoza. Una simu baba? Una barua? Hii ndio simu yako? Ndio kila kitu kwako mwanangu. Na kuomba uende nayo hii itunze kama roho yako. Mwezio huyu umemwacha katika hali yake hii. Kakuvumilia mengi sana mwanangu. Mpaka hapa alipofikia nampa pongezi. Sasa sio uende mjini huko ukajisahau. Usahau mtoto wako. Wewe ndio kama baba hapa. Sijui umenielewa? Baba yako hatuna tena baba. Alikuwa kitujali sana. Mimi mume wangu mpaka leo wana kijiji wananionea gere kwa sababu alivyokuwa anajitunza mume wangu. Vibarua,
kazi. Paka leo unavaa madera mazuri haya. Watu wananiona nazo kumbe maisha ya mume wangu. Wewe jinzi nzuri, t-shirt, sendo nzuri hiyo. Ukienda mjini hawaamini kama unatoka kijijini. Lakini ni kutokana na maisha ya baba yako. Na kuomba mwanangu, ili gazeti litunze kama roho yako. Baridi, mvua, jua kali, chooni nenda nalo. Inaponyesha mvua mwanangu, chukua kirambo. Litumbukize ili gazeti. Usitusahau mwanangu. Na kuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akutangulie katika hii safari yako. Uende salama mwanangu. Tukumbuke. Interview nadhani itapita salama. Madamu kila kitu chako ni huu. Itapita interview nzuri. Salimia. Utafanya kazi. Asante. Na kuombea kila la heri. Asante. Asante. Uende salama. Asante. Naomba ulitunze gazeti hilo. Na mimi mama. Naanza nikasema nashukuru. Na mimi nitajiandaa leo ila kesho ufaji ni mapema. Inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie. Amen. Kila la heri mwanangu. Amen. Yaani dada da. Dada imekokoko. Imekuwa kakaka kama baba. Bahati vipi? Ndio bwana. Kuna pepepe. Kuna fika tu na mimi mimi. Na mimi na pepepe. Na vika. Nene. Niambie. Nalikwambia leo ni furaha leo. Popo popo. Furaha? Ndio. Nene nene. Tuambizane na mimi mimi. Na mimi ni popo popo. Ni furaha. Mbona miogo hujaleta? Mimi mimi. Miogo wame. Wameiba. Sasa sasa. Shamba la kokoko la kula lile. Wamengongongo. Wamengwa mimi mimi. Miogo yoyo yote. Wezi na na na. Na lazima nini niende kwa mgagaga. Kwa mganga ni? Miogo imeibia yote. Wameiba? Unajua shemeji yako? Chachacha. Shemeji lilele. Ringo eh? Ndio. Kafanyeje tena? Neno kwamba sisi mambo mazuri. Nilikaa zile ambao kaisomea. Sasa kuna habari zimetoka kwenye magazeti. Kwa hiyo natakiwa kesho aende zake mjini da. Jina lake lilele. Lipo kokoko. Kwenye magagaga. Magazeti? Kweli? Ndiyo, nakambia. Nakambia hatali, napa ninafura, wewe. Sikereza, dada. Dada, mama. Malaki bababa. Kibao nilikukuku. Nilikuwa na kukuku. Nakuambia. Simeona? Tutajenga. Tutajenga, mama. Mwaka huu ya. Tazi. Nakukumbusha tena, mimi nakutakia kila la heri mwanangu. Naomba uende salama usilie mwanangu. Sawa, nitarudi. Sawa. Lakini sio mwanangu, anakosa mimi na mama. Unajua mama kabisa anaumwa na mimi yangu hii. Sawa. Sasa kwa mimi ni sawa. Yaani mwanangu, mimi namjua vizuri huyu, yuko kama baba yake. Hawezi akakusahau kama mwanangu. Unasikia? Basi pole. Namjua vizuri sana huyu. Hawezi kukusahau. Maki gazeti hilo. Gazeti hilo weka kwenye mfuko. Hilo gazeti ndo kila kitu mwanangu hilo. Naomba ulitunze kama roho yako baba. Nyamaza mwanangu basi. Usilie. Kikubwa ni kumwombea. Sawa. Hawezi kukusahau yule mimi namjua kama baba. Lakini mama uko mjini. Ni kweli mwanangu, lakini hana ujanja make kukusahau wewe. Pamoja na huko mjini Dar es Salaam, lakini hana ujanja kukusahau. Umesikia mwanangu? Muombee dua. Sawa. Muombee dua mwezi aende salama na afike salama. Sawa. Afanikiwe maisha yake. Umeelewa mwanangu? Twende nyumbani.